Waziri wa ofisi ya Rais kazi maalum, Captain George Mkuchika, akiambatana na mkewe, wamefika wilayani Chato mkoa wa Geita kwenda kudhuru kwenye kaburi la aliyekuwa rais wa awamu ya tano, hayati Dr. John Pombe Magufuli, baada ya kutokuonekana katika mazishi yake, huku akisema alikuwa nchini China ambapo alikuwa akipatiwa matibabu. Niseme hivi. Moja, wakati Rais Magufuli anasema anapogombea, kauli mbiu yake ilisema hapa kazi tu. Tulikuwa wengi mwanzoni hatukumuelewa. Baadaye tumekuja kumuelewa kwamba ni muda wa kuchapa kazi. Kwa hiyo moja, nataka nianze na hilo. Kwa Rais Magufuli alikuwa ni mtu anapenda kuchapa kazi. Na akikutuma kazi alikuwa anapenda uifanye mara moja na tena uifanye kwa usahihi. Sifa moja hapo ya Rais Magufuli ni hiyo ya kuchapa kazi. Sifa pili namkumbuka rais wangu Magufuli ni kwamba ni mtu mwenye maamuzi. Ni mtu mwenye maamuzi na akiamua jambo analitekeleza. Mifano iko mingi. Alisema yako maamuzi hapa ya kuhamia Dodoma serikali. Tangu mwaka 73 74 hatujahamia. Akasema sasa tunahamia Dodoma. Tena mawaziri wote twende. Unakwenda kukaa katika kibanda gani, ofisi gani, ili mradi wote tuwe tuko Dodoma. Na kweli tulifika Dodoma, tukapewa kila wizara bilioni moja tulipewa kwa ajili ya kujenga ofisi za kuanzia, na tukahamia na akaja kuzindua. Kwa hiyo Magufuli alikuwa mtu wa maamuzi. Yako mambo mengine mengi, maamuzi yale ya kwamba tunataka kumradi wa kuzalisha umeme kule Rufiji. Alikuwa tunaongea naye, alikuwa anasema kwamba lazima tuzalishe umeme wa kutosha kwa sababu tunapeleka umeme kila kijiji. Sio mnafikisha umeme kijijini alafu umeme wenyewe ukawa haupo. Ule mradi wa Rufiji ukamilika, mimi naamini kwamba kwanza bei ya umeme naamini itapunguka, lakini pia itatosheleza vijiji vyetu vyote kama Rais Magufuli ambavyo alipenda iwe. Lakini niliseme mimi lingine kwamba viongozi wengi sisi katika bara la Afrika tunayo matatizo ya rushwa, ya kujilimbikizia mali. Mimi nataka niseme Rais Magufuli amekaa wizara ya ujenzi miaka 15, miaka 15, lakini ameishi maisha ya kawaida, hakuishi maisha ya ufahari, hakuwa amejilimbikizia mali. Hiyo nayo moja katika sifa ambazo ndivyo ninavyomfahamu Rais Magufuli. Kile lingine nasema kwamba rais alikuwa Magufuli alikuwa mtu mwenye upendo sana. Alikuwa mtu mwenye upendo sana. Alikuwa anapenda mkimaliza kufanya kazi ikitokezea mnakaa mnaongea, na alikuwa anapenda sana kusaidia watu kukwamua matatizo ya watu. Sijui kama hayo maandishi yatatosha. Ziwa Victoria, masuala ya usafiri, maboti Ziwa Victoria, maboti Ziwa Nyasa. Watu wa kusini sisi ilikuwa hatuna barabara ya kutosha. Watu wa Songea walikuwa wanazunguka Njombe. Leo watu wa Mbinga, Songea, hata kutoka Nyasa wanapita Lindi kwa salama kwa sababu Rais Magufuli pale alitokea barabara ya lami. Watu wa kusini akiwa waziri wa ujenzi akiongea barabara ya Mkapa, yeye akiwa waziri wa ujenzi. Kwa hiyo kusema kweli, Watanzania tunayo kila sababu ya kumkumbuka Rais John Pombe Joseph. Ameonyesha njia na sisi tulioko tuna wajibu wetu kutekeleza yale ambayo mwenzetu alikuwa anayatekeleza, na ninafurahi kwamba rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kauli mbiu yake anasema kazi inaendelea. Kwa hiyo tunaendelea, yeye alikuwa makamu wake, walifanya kazi naye pamoja, alijua mipango ya Rais Magufuli. Tunaamini kwamba tutaendelea vizuri baada ya mwenzetu kuchukuliwa na Mungu mbele ya haki.